no escaping this. Mtoi wa Nyanza anauliza ati atowara ni nani? Ziwa Murang'a kuyambiwa mera ni nani? So hata mugaka kishanga vile kasea na msifia kamote. Mdigo anacheka vile vibogo na bishani ya mifupa. Mtoi geto na dai kujua beast ni nani? Jukumshoni rafiki si rahisi kuamini. Vile alifanya ndugu yake kichungi bado ni movie kwa hiyo mtoi vile risasi zilimwacha kipumua hewa ya mwisho. Mtoi bara na shangaa vile kapedwa kuna upendo. Mpeketoni vile liko imegeuka kifo kisimani. Baragoi walilia woju ilikuwa ni ajali bila kinga. Mandela unahitaji kuwa na roho safi kama Mandela. Wajua love ndio njia pekee ya kumfanya adui rafiki. Na haki ndio njia pekee ya kusawazisha mkuu na mnyonge. Alafu dini na siasa ni njia tu za kutenganisha na majuto ni chuki na vita kisha mauti bila simanzi. Mtoi wewe sana na shangaa vile tulikuwa na kufanja. Islando vile watu wamejaza vitambi za kuwashia koo. Mtoi wa sosa na teta vile mezesha diet flani kila siku. Na kuna mtoi kwa street na wishi vile angeipata daily kwa pipa. Mtoi ubabini anashangaa slum ni wapi. Jumaisha kandeo mto kwake ni ngumu kuimagine. Mtoi northeastern anashangaa elimu ni nini. Jumasomo chini ya mti ubongo kupokea ni noma sola ikichoma. Mtoi EDP anauliza ukabila ni nini. Usimdanganye. Mwambie ukabila ni ugonjwa flani sambazo na maradhi huitwa siasa. Mtoi wa mwanasiasa anauliza mwananchi ni nani? Mtoi wa pasta anauliza kafiri ni nani? Kuna mtoi mahali anadai kujua Al-Shabaab ni nani vile alibakia timu after wazazi kudedi na guruneti. Mtoi wangu ananiuliza dadi na mrasta ni nani? Mrasta ni nani? Ziwa hata ile propaganda ya bwangi shafu ni kia historia hapo awali. Aya, wacha tuambia na ukweli. Ni poti kijua kweli, si ndio? Angalau tujue mali tumetoka na mali tunaelekea. Na hapo bali tumefika, bado tuko na a long way to go. Na nikiangalia hivi venye generation saa hii, si ndio tunaweza leta hiyo revolution. Niambie kweli nijue uongo. Nijue maana ya heshima. Niambie kweli nijue uongo. Nijue maana ya kujiheshimu. Niambie kweli nijue uongo. Nijue maana ya kuheshimu. Usiniambie uongo utanipoteza. Niambie kweli nijue uongo. Walituambia elimu ndio msingi wa maisha. Alafu akatuambia neno la Mungu ndio nguzo tu kabisa. Sikunifunza kushika silaha ni story moja tu inatisha juu kama elimu ndio msingi na neno la Mungu ndio nguzo. Hakika silaha haina maana, si ni kama story ya kupita. Niambie kweli nijue uongo unachomaanisha ukisema mvumilivu hula mbivu ile time unanidhulumu. Niambie kweli nijue uongo maana ya viongozi wa kesho. Jileo hata sioni maana ya kudunda street na kupigania haki yako. Niambie kweli nijue uongo. Juongo ishakuwa tamu sana kubonga. Na hata kwa vinyo zao, au ni haya hata kubonga uongo. Niambie kweli nijue uongo maana ya sadaka, sadaka ati si mshahara ya pasta. Ndio hata ile time tunaimba toa ndugu toa dada. Tusitoe bob nikaa tunanyimana. Niambie kweli nijue uongo. Nili mari juana akanivisha pete ya uras. Mtoto akanizalia akamuita mama Afrika. Kama wewe ni mzalendo nionyeshe ngumi kwa hewa ishara ya upendo. Santi sana. Zile teaching za Mosaya Gave, singing ya Bob Marley, ruling ya His Majesty na story ya one love, one blood, one world, under God. Ah, ingekuwa ni bangi then the hill of the nation. Ni ngumu kuamini dini juu kando na kutoabudu miungu. Nafsi yangu iniruhusu kusikiza vituko za hawa manabii wa uongo. Siku show love imeshindadi kubonga story ya love. Kufollow njia za God imeshindadi kubonga story za God. Kufuata sheria za God imeshindadi kumtolea sadaka ni kinaya tamrasta kidai blessed love funikiwa na propaganda ya bangi. Ni mlami nitaamini ama ni dini za kilimwengu. Ni mvinyo nitakumbatia zidi kunipumbaza ama ni hao wanawake ndeka mbele wazidi kunisaliti. Walituambia Christ ndio protector, wakatuletea condom kama protection. Ati kuweka trust kwa jua lighters ya kupata virusi wametundia kutumaliza. Ni kinaya kusema kuna equality ati tumesimama kwa line hapa equity na pande nyingine tuna practice different classes. Ni kinaya kusema kuna justice. Na pande nyingine tunajua fita ati justice delayed is like justice denied. Divide and rule imekuwa ndio mtindo wa kisiasa. Na hata mrasta akidai blessed love funikiwa na propaganda ya bangi. Unatamani vipi kufanana na yeye na alikuumba kwa mfano wake Mola? Sheria akakupa kwa kitabu chake kitakatifu. Nafsi yako inafaa kujua mwili wako ndio hekalu yake Mungu. Aliumba binadamu amwabudu, lakini binadamu akajiundia viumbe mfano wake Mungu. Alafu dini katenganisha.
Na wale bado Twitter gati ndio wana kondoa baba. Hao ndio wanakula kondoa za baba. Aliumba binadamu amwabudu, lakini binadamu akajiundia viumbe mfano wake Mungu. Injili ikapotosha walioamini kikondoa kageuzo mbo mwitu. Ebu ona vile shamba lake bwana limejaa magugu afta kasisi kudea pandiwe mbegu. Kondoo uwanjani vile wamejaa wasiwasi, wachungaji vile wanachagua vinono. Ile lava aliamuru tuoneshane kama jirani wema haipo tena tangu mlami na mwarabu walete dini, siasa na vita ya utengano.